Sasa naiona Tanzania mpya yale tulo ya ota leo yanatokea. Kwa sasa naiona nchi amerudisha nidhamu serikalini la kwanza ilo. Hata mwalimu alisema ikulu ni mahala patakatifu squeeze pametakata. Hata mwalimu alikuwa rais wa wanyonge na mafukara na sasa tumempata. Nidanganye niende wapite narudi zangu CCM nikaendele kurara kama enzi. Narudi zangu CCM nikaendele kurara kama enzi. Kuishi ukawa wala siwezi mie nyumbani kwangu CCM. Kuishi ukawa wala siwezi mie nyumbani kwangu CCM. Taifa lilingia unyonge tulivyoona corona. Kalia tukaumia kila kona corona. Washujaa Magufuli Mungu akasimama nawe. Mwizi hakuna tena corona. Flyover tulikuwa tunayota vile viwanda vilivyokufa asa hivi vinafufuka. Ile mikataba ya madini yenye kona kona squeeze inaeleweka. Wale mafisadi walozoea kuchota squeeze wameshika adabu. Wamerudi upinzani eti kuturubuni. Tumsaliti Magufuli nasema wametameta. Wamerudi upinzani eti kuturubuni. Tumsaliti Kasimu Majaliwa. Wamerudi upinzani eti kuturubuni. Tumsaliti Mama Samia Suru nasema watashindwa. Wametepeta CCM juu. Uko wapi pole pole Alibashiru? Wote juu. Dokta Mwinyi Zanzibar. Tuendeleze mapinduzi Tanzania. Tanzania ya viwanda. Kwangu CCM.